Kwako Mwakapotela, karibu sasa tuweze kujua huko Zanzibar ni nini hasa kinajiri na upo na nani leo. Asante sana Dorcas Rems kutoka makao makuu ya runinga ya Channel 10 kilicho bora kabisa Dar es Salaam. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela na leo tunakutana kutoka hapa visiwani Zanzibar, Unguja, ambapo tumefika kwa lengo la kwenda kuichimbua historia ya miaka 62 ya mapinduzi tangu yalipofanyika mwaka 1964 na yale yote ambayo yaliopo nyuma ya pazia, kwa lengo la kuendelea kuifahamu historia, lakini pia kwa lengo la kukuhabarisha wewe mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa. Ama kwa hakika kutoka hapa Zanzibar, miaka 62 ya mapinduzi sisi tunajivunia kwa sababu yalirejesha utu, usawa na kufungua fursa kwa Wazanzibari. Na historia inaeleza hii ni mara baada ya Wazanzibari kuchoshwa na ubaguzi, kuchoshwa na utoaji wa huduma kwa kuwazingatia wao tu ambao kuna tutawala kipindi hicho, nikimaanisha uongozi wa sultani. Kwa hiyo tutaibua historia na wapo wazee ambao tumewalika leo hii ambao wanaifahamu vizuri historia ya mapinduzi. Lakini kabla sijawakaribisha, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wale wote ambao wametuwezesha sisi Channel 10 kuweza kuweka kambi katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kwanza tuwashukuru sana hoteli ya Serena, na hawa wanakuambia kwamba karibu Zanzibar na kisiwa cha historia, utamaduni na upekee na bahari ya Hindi. Kwa mapumziko ya kifahari na yenye hadhi ya kimataifa, Serena Hotel Zanzibar ndio chaguo sahihi na wala utakuwa hujakosea. Na huduma ya kiwango cha juu, vyumba vyenye mvuto na vyenye mandhari nzuri inayokupa amani pindi tukapofika hapa katika hoteli ya Serena. Ama kwa hakika mimi naweza kusema hii ni fahari ya ukarimu, ladha ya mapumziko. Lakini tuwashukuru sana shirika la hifadhi za taifa hapa nchini kwetu Tanzania, TANAPA, kwa sababu bado mimi naamini kwamba TANAPA ni fahari ya taifa letu na ni mlinda urithi wa asili ya Tanzania, lakini pia ikisimamia hifadhi za taifa zenye mandhari ya kipekee, lakini pia bila kusahau wanyama pori adimu ambao wageni wengi wanatamani kufika kwa ajili ya kuwashuhudia na kufahamu tabia zao, lakini pia vivutio vya kiwango cha dunia ambavyo bado wanahifadhi mazingira yetu, hasa katika hifadhi zetu 21, na hizi ni hifadhi za taifa. Tunashukuru sana TANAPA kwa kuendelea kuhifadhi, na hii ndio maana tunasema muhifadhi si TANAPA tu, bali hata wewe mwananchi wa Tanzania unapaswa kuhifadhi mazingira yetu. Mazingira ni fursa, mazingira ni utalii, mazingira ni afya. Kwa hivyo tunaweza kusema kwa lengo ni kuendelea kuhifadhi. Na mtazamaji, nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu ambao tumewaalika kwa siku ya leo. Siku nzuri kabisa tukiwa katika zile shamla au katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Nipo na Hamisi Musa. Huyu ni mwalimu mstaafu kutoka hapa Zanzibar, ambaye anayefahamu yale yote yaliyoko nyuma ya pazia ambayo inahusu mapinduzi ya Zanzibar. Nitumie nafasi hii kukaribisha sana. Karibu sana mwalimu mstaafu Hamisi Musa. Karibu. Asante sana. Ndio. Na walimu mna historia kweli kweli. Kuna mheshimiwa mmoja ainaambia ukitaka kumtafuta rafiki katika maisha yako mtafute na mwalimu. Sawa. Lakini bado tupo na Ramadhani Vwa, ambaye yeye ni mwalimu mkuu shule ya sekondari Dr. Ali Mohamed Shein. Karibu sana. Ndio. Wote hawa ni walimu, wameisoma historia, wanaifahamu, na leo wako tayari kutusimulia mambo mbalimbali kuhusiana maisha kabla ya mapinduzi, malengo ya mapinduzi na mataifa yalituonaje. Na sisi Wazanzibari mara baada ya kuona miito mbalimbali, huyu anazungumza hiki, je, tulikuwa katika wasiwasi au tulisimamia msimamo wetu na kufurahia mapinduzi ambayo tuliweza kuyafanya? Ni miaka 62 ya mapinduzi Zanzibar, ama kwa hakika tunajivunia. Walimu, mimi leo niko darasani kwa sababu shule nilisoma historia
na nilifundishwa na mwalimu. Mwalimu wangu wa historia aliniambia, ishike sana historia, ufahamu ulikotoka, ulipo, na itakusaidia kufahamu unaelekea wapi. Kwa sababu mimi nimetoka huko. Au Mwalimu Hamisi unasemaje katika hili? Sahihi kabisa. Kwa sababu historia ndio inayomjenga mtu. Historia ndio inayomjenga mtu, na historia ndio inayomuongoza mtu. Ndio. Vipi inamuongoza mtu? Inamuongoza mtu kwa sababu binadamu anajua kwamba natoka sehemu fulani, naam, naelekea sehemu fulani. Sasa pale unapofika sehemu mpya, basi lazima utizame. So dakta, mimi huko ndikotoka mimi. Ni vipi? Nilikuwaje? Na hapa nilipo nipoje? Tutataka kufahamu pia tulipotoka na hapa tulipo. Tupoje? Je, ni sahihi tukuwa hapa? Kwenye mapinduzi sasa. Ndio. Sasa tuanze maisha kabla ya mapinduzi. Mwalimu Mustafa Hamisi, yalikuwaje? Sasa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha asubuhi hii kuwepo hapa. Yeye ndio mwenye mambo yote Mola. Amina. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Amina. Pili ni kukaribisheni Channel 10. Asante sana. Karibuni Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba. Na karibuni sio Serena tu. Ndio. Karibuni maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Na hasa kwa upande wangu mimi, karibuni mpaka katika wilaya yangu, kwa sababu mimi natoka wilaya Magharibi. Sawa sawa. Sababu leo huko Fumba huko nakotokea huko, bona mnara Pungume huko, sisi tunakotokea. Basi shahwa Fumba ndio kwenye maonesho ya biashara kimataifa kule. Ndio sasa. Ndio maeneo ya vijijini kule. Sawa sawa. Tatu ni kukupeni pongezi, hongera Channel 10. Asante sana kwa niaba ya Channel 10. Kwamba msema tunakufuatilieni. Shukrani sana. Tunakufuatilieni sana. Na tuko makini katika kufuatilia. Mfano kama juzi katika Baragum Live. Ndio. Ulikuwa peke yako. Ulikuwa peke yako. Kama baada ya nusu saa tu akaja yule mwenzako Emily Lazarus. Sasa mimi najiuliza, hawa wengine wako wapi? Ndio. Mbona yuko peke yake leo huyu kijana? Lakini kuna vitu viwili lazima tujifunze. Ndio. Swala la kwanza nikafikiria kwamba msongamano wa magari Dar es Salaam. Pengine labda yule mwenzako anakaa Mbagala. Sasa ushafika ile wakati wa kipindi bali hajafika. Yule anavaa miwani yule. Hilo la kwanza. Ndio. Sasa swala la msongamano Dar es Salaam hapa ni tatizo. Ni kweli. Ni tatizo. Maisha kwa taada ndio tunajitahidi. Mwendo kasi. Kwa maana hiyo mwendo kasi msutie moto. Msemaji kabisa masuala yale. Kumbe kuja huku. Mwendo kasi ule unasaidia sana. Ili mtu ufika kazini mapema. Sasa akatokea watu akatia moto hatuende. Matokeo yake athari yake ndio ile. Kama sana alikuwa peke yake pale. Hilo la kwanza. Sawa. Pili, ubinadamu. Sasa pengine yule alichelewa binadamu. Ndio. Mtoto anaumwa pengine au pengine mama watoto hakuamka. Sasa hivyo vyote vitu ni vitu ambavyo lazima tufuatilie. Asante sana. Mimi ndio kipindi cha Baragum Live. Ndio. Pia tunakufuatilia. Tunakufuatilieni jinsi mnavyozungumza. Ndio. Sasa tunapozungumza pale kuna ucheshi fulani. Nashukuru sana. Ndio. Mnazungumza kama mnatutoa na tuingiza. Dr. Srems Mtenga, Emily Lazarus na mimi Emmanuel Wakapotela. Ndio. Hata mnapozungumza habari za magazeti. Ndio. Mnapochambua ni magazeti. Ndio. Mnachambua vizuri. Na jambo jingine zuri kabisa huwa mnamtafuta mtaalamu kutoka Dodoma, mahojiano yale. Ndio. Pia tunaangalia. Ndio. Kwa kama Yusuf alikuwa mmoja, sisi mambo ya afya ya akili si kama hivi. Afya tumoja kwenye mambo ya damu. Ni kweli. Damu salama si kama hivi. Ndio. Ndio. Tunafuatilia. Asante sana. Na mwisho taarifa habari yenu ya saa 1. Iko vizuri. Ndio. Iko hongereni sana kwa sababu inachukua taarifa kutoka nchi nzima. Pemba, Unguja, Biharamulo, wote tunaona bana. Shukrani sana. Isipokuwa katika habari za kimataifa huwa mnachukua moja tu. Na tuna deni, kuna deni fulani katika taarifa habari. Juzi mlituambia kwamba yuko rais mmoja wa Venezuela kachukuliwa.
Ndio. Kapelekwa pahala fulani. Hajatuambia yuko wapi. Ni story ambayo iko inaendelea. Kuna mwendelezo wake. Lakini sisi tunashukuru sana. Sasa na tunakufuatilia. Kwa kweli mnatufuatilia sana. Na mtuambie yuko wapi na si yule. Ndio kwenye swala. Mbona mfurahi sana? Nimefurahi lakini kwa pongezi hizi lakini zinaendelea kutupa tafakari kwa namna gani ya kuendelea kuboresha zaidi. Lakini pia zimetupa tumaini kwamba tunafuatiliwa sana. Yaani leo tumemwalika mgeni ambaye ni mtazamaji. Utafunga kipindi leo mwenyewe kwa sababu najua na ulikuwa darasani umesoma. Tuende kwenye swali letu la msingi la awali kwamba maisha kabla ya mapinduzi yalikuwaje? Tupe picha japo kwa uchache hii tunaistoni. Maisha ya hapa Zanzibar kabla ya mapinduzi yalikuwa ni maisha ya kitabaka. Maisha ya kitabaka. Yaani Wazanzibari kwa maana ya watu wa Unguja na Pemba walikuwa wamegaiwa katika stages, groups, matabaka. Ilikuwa kuna tabaka mawili makubwa. Kuna tabaka la watawala. Hapa kuna tabaka la watawaliwa. Tupo Sasa hili tabaka la watawala na watawaliwa liliathirika zaidi, lilikuwa lina ukabila. Lina ukabila. Sasa watu na shughuli nyingi zilikuwa zinafanyika kutokana kwa mujibu wa kabila lako. Sasa ilikuwa kwanza kuna tabaka la kwanza la wazungu. Wazungu na wazungu kwa ni Waingereza. Ndio. Sasa na Waingereza wao kwa kipindi kile walikuwa kama ndio watawala. Governor. Sasa wao walikuwa ndio wenye kusimamia mambo ya serikali. Halafu yake tabaka la pili lilikuwa la ndugu zetu. Ndugu zetu wa Kiarabu. Wao walikuwa ni second class. Sasa hawa walikuwa zaidi wao wanashughulikia utawala wa ndani. Utawala wa ndani. Ndani ule utawala, mambo ya utawala yale ya ndani. Halafu yake ilikuwa kuna tabaka jingine la ndugu zetu wa Kihindi. Ndugu zetu wa Kihindi. Sasa wao walikuwa zaidi masuala ya kibiashara. Masuala ya biashara, mambo ya uchumi haya. Hata kuna tabaka jingine la ndugu zetu wa Komoro. Wa Komoro hao. Wa Komoro walikuwa kama wao ndio watendaji katika maofisi. Kama mwalimu mkuu, watumishi ndio. Watumishi mnasema vile kwa lugha nyingine ile. Wao walikuwa ni watumishi. Hata tabaka la mwisho kabisa ilikuwa ndo sisi wahadimu. Sasa wahadimu. Sasa wahadimu lakini ni wa Afrika. Kwa ufupi ni wa Afrika. Ndio. Au usema sisi kwa lugha nyingine sisi watu wa ngozi nyeusi. Sasa sisi ilikuwa sisi kazi yetu sisi ni wahadimu, kwa maana ilikuwa sisi ni watumishi. Katika sekta zote hizo. Ukataka mtumishi basi anakuwa ni mhadimu, yani Muafrika. Yeye alikuwa hana sauti, hana mamlaka, alikuwa ni mtu wa kutumwa tu, pengine anakuwa kwa mfano kama yeye ni kazi nzuri, kama ni mlinzi tu pengine hivi. Sasa katika ulinzi huo pengine haki zake pengine anazopewa pengine hazistahiki hasa kupewa. Pengine mtu anaweza kulinda usiku kucha, mshahara wake akapewa pesa 2, unajua pesa 2? Senti 5. Senti 5. Senti 5 tu pengine na hana pa kulalamika. Sasa ndio ilikuwa. Sasa kuhusu hawa ndugu zetu wa Kiarabu, wao walichokimiliki kikubwa ni maeneo ya ardhi. Yale maeneo yote ya ardhi ambayo yalikuwa ni mazuri kwa shughuli za kilimo, basi yale yalikuwa yamemilikiwa na hawa Waarabu. Ndio. Sasa sisi wazee wetu wao ambao walikuwa ni wahadimu, wao walikuwa ni vibarua katika yale mashamba. Vibarua maana yake nini? Mfano mashamba ya mikarafuu ilikuwa wao ndio wachumaji zile karafuu. Hawamiliki mikarafuu. Ndio. Masuala ya minazi, nazi hizi ilikuwa wao, mashamba ya minazi hawamiliki, lakini wao ndio wakwezi na wakulima. Ndio kasikia wakwezi na wakulima ndio sisi. Sawa. Sisi wa Afrika wa visiwa hivi wa Unguja na Pemba. Ambao hawa wakwezi na wakulima baada ya kuona hizi dhulma ni nyingi sana, ndipo wakajikusanya wakafanya mapinduzi. Kwa ufupi ni
Sawa sawa. Asante kwa ndio. Tutakuja kutupitisha kwenye hali ya siku ya mapinduzi yalikuwaje. Malengo ya mapinduzi yalikuwa ni nini hasa? Na tunafahamu yaliongozwa na muasisi wa mapinduzi mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume, na Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi. Amin. Sawa. Kizungumzia malengo ya mapinduzi, lengo kuu ni kurudisha utu wa mtu mweusi, kama alivyoanza kuielezea Mwalimu Khamisi historia kwamba Mzanzibari ambaye alikuwa yeye ndio mtu wa chini ambaye anatumikishwa basi na kupata stahiki zake, haki zake, ilifika wakati akajiuliza, hali hii itakwenda mpaka lini? Lazima hii hali kwa mazingira yote tuibadilishe na tuone kwamba utu wetu unarudi, kwa sababu katika kitu ambacho binadamu anatakiwa cha kwanza ni stahiki kwake, basi ni utu wake. Hata kama utakuwa tajiri, utakuwa na mazingira mazuri kiasi gani, lakini kama utakuwa huna utu, maana yake una mazingira mabaya. Kwa lengo la kwanza ilikuwa ni kurudisha utu wa Wazanzibari. Sawa sawa. La kwanza ndio kisha kwamba wana utu, wanajihisi kwamba na wao wana nafasi katika maisha. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwamba kwa nini tutawaliwe katika ardhi yetu? Hili nalo linakuja linajenga hoja kwamba kwa nini tupo katika ardhi yetu lakini sisi hatuna fursa yoyote. ndio Sisi ndo mashamba ni yetu, lakini tuwalimie watu ambao si yao, ndio kumiliki kwenye ardhi. Lakini masuala ya uongozi na utawala, kwa nini sisi tuwe tunaongozwa? Kwa hiyo kulikuwa kuna masuala ambayo walikuwa wanajiuliza. Haya ndiyo yaliyopelekea kwamba wakati wakaikitaka waseme kwa hali hii lazima turudishe hali ya utu na ubinadamu wetu ndio katika maeneo yetu. Sawa sawa. Sawa. Katika kusoma kwangu nimeambiwa kwamba kuna baadhi ya Waafrika, umetumia neno gani lile mzee Khamisi? Wahadimu. Wahadimu. Wakati huo wahadimu wenzetu waliyapinga mapinduzi, ni kweli? Na kama ni kweli, wenyewe walikuwa na mtazamo gani? Ndio. Unajua tumesema Mwalimu Hamisi alielezea uzuri kwamba kulikuwa kuna yale matabaka. Lakini katika kila tabaka lazima kutakuwa kuna watu ambao miongoni mwetu sisi ambao tulikuwa tabaka la chini, ndio ambao walikuwa wakitumika na walikuwa wapo karibu sana na lile tabaka la juu. Kwa hiyo hawa kwa wakati ule walikuwa wakihisi kwamba wao wanafaidika, na hata walikuwa manake wakiwasaliti wenzao ambao wapo katika tabaka la chini. Sasa hawa inawezekana wao mpaka hii leo kwamba kutokana na kwamba wao walikuwa wakifaidika, wamehisi kwamba sisi manake kilichofanyika si sahihi, kwa sababu tu walikuwa wakifaidika, na ndio maana walikuwa wasaliti. Okay, sawa sawa. Hichi ndicho kilicho. Sawa sawa. Unataka kuongezea chochote mzee Hamisi? Na kwa hapo, kwa hao waliokuwa wakatusaliti kwa kipindi hicho, walikuwa wana msemo wao, walikuwa wana msemo wao ambao ni wa Kiarabu lakini unakubalika. Sawa. Walikuwa wanasema waman fadhilaka huwa saidaka. Waman fadhilaka huwa saidaka. Maana yake yule anayekufadhili ndio bwana wako. Ndio bwana wako. Sasa hawa alikuwa mtu aina ile hasiki jambo lolote, midamu yakafadhiliwa pale, basi tena pale anaika shengo, anaona kama ndo bwana wake. Kwa sababu nini? Kafadhiliwa. Sawa sawa. Ndio. Sasa kuna baadhi ya watu nyoyo zao na akili zao zaidi zililenga huko, wanaona akaondoka huyu, mimi pengine nitapata kitu, itakuwaje? Ingawa pengine kile anachopewa yeye ni robo tu, ni thuluthi tu, tunaweza tukasema kwa lugha nyingine makombo. Ndio maana makombo yale ya mwisho baki yale. Sasa yale mako watu wamekula, tena kile kilichobakia tu anakuwa mifupa walioacha kula wewe. Sasa kule kupewa yale makombo yale ndio anaona kama ndio biriani.
au kama ndio pilau. Kiufupi Makombo ni takataka. Takataka sio takataka, chakula ambacho kishaliwa. Sasa ndio wameacha inabidi katupwe. Yeye ndo anakipokea. Anakipokea. Sasa uone kama ndo biriani kwake. Ndio. Sasa watu kama hawa inakuwa akili zao ni finyu. Sawa sawa. Hawako tayari pengine mabadiliko ya aina yoyote. Sawa sawa. Kwa ufupi ni hivi. Asante. Mzee Hamisi, tupitishe kidogo. Naam. Hali ya mapinduzi siku inafanyika ilikuwaje? Na yalifanyika katika kwa muundo gani? Lakini tunafahamu kwenye kupanga mapinduzi kuna taarifa wakati mwingine huwa zinavuja, kwa sababu umeshasema kulikuwa kuna wahadimu ambao huenda wenyewe hawakutaka mapinduzi yafanyike. Ilikuwaje muasisi huyu wa mapinduzi na kundi lake likafanikiwa? Sawa, swala zuri kabisa. Mapinduzi yetu haya ya Zanzibar naweza nikasema kwamba hayakuja kwa bahati mbaya. Hayakuja kwa bahati mbaya. Ni mapinduzi ambayo kuna baadhi ya jambo yamechochewa na haya mapinduzi. Yaani nyewe husema kule bara huwa kuna kisababishi. Kuna kisababishi. Na kisababishi kikubwa cha mapinduzi naweza nikasema kwa hii lugha ya kwanza, kwa hii lugha ya sasa mnasema ni demokrasia. Kwa sababu demokrasia hii ina matatizo hii. Tupo? Demokrasia kwa maana gani? Hapa kabla ya mapinduzi palifanyika uchaguzi. Uchaguzi. Na chaguzi hizi kama sikosei zilikuwa 3. Mara 3. Vipindi vitatu tofauti. Na chaguzi hizi zilikuwa zikahusisha baadhi ya vyama. Baadhi ya vyama. Na vyama hivi kama sikosei vilikuwa ni vyama kama 3 mpaka 4. Ilikuwa kuna chama kimoja kinaitwa ZNP. Zanzibar Nationalist Party. Tupo? Sasa chama hichi kama nilipozungumza mwanzo ilikuwa kikaungwa mkono sana na ndugu zetu wa Kiarabu. Tupo? Sasa sisi kwa ufupi wenyewe wasema ni Hizb. Tupo? Hapo tulikuwa kuna chama cha pili ni hii ASP. Sasa hii ASP Afro Shirazi Party. Sasa chama hichi ndicho ambacho kimeungwa mkono na Waafrika wengi wa Unguja na Pemba. Kwa maana leo watu wa kawaida wale. Ndio. Washirazi. Na kabla ya hapo hii ASP imeungana, ilikuwa kuna chama kinaitwa Afro Association na Shirazi Association. Ndio. Tupo? Sasa katika harakati za kuelekea kwenye muungano wa Kiafrika pakaunganishwa baina ya Afro Association. Sasa hii Afro Association hii ilikuwa ikiongozwa na huyu mzee Abeid Amani Karume. Sawa. Afro Association. Na hii Afro Association asili yake ilitoka katika mambo ya chama cha mpira. Football. Soka. Ndio. Wa Afrika hawa. Timu ya taifa imeenda kule. Imejitahidi sana. Tuache yale yaliyoendelea. Ilikuwa ya kwetu au sio yetu, tuache. Walicheza vizuri. Soka hiyo na nguvu. Soka ndo ladha au raha ya Tanzania. Ndio. Kwa sababu soka haina chama. Tuendelee. Sasa baadaye mzee Karume akamshawishi Sheikh Thabit Kombo. Huyu Thabit Kombo alikuwa ndo Shirazi Association. Sasa wakaungana hawa ndio ikaundwa hii Afro Shirazi Party. Afro Shirazi Party, na chama hichi kimeunganishwa tarehe 5 mwezi wa 2 2057. Mtaa mmoja unaitwa Kisonge. Nitakupeleka Kisonge mie. Ipo hapo Kisonge hapo. Sasa na hiyo siku iliyoanzishwa hiyo Afro Shirazi Party na Mwalimu Nyerere alikuwepo. 2057 au 1957. Sawa. 1957. Ndio. Na kwa bahati nzuri hiyo siku ambayo inaanzishwa hii, inaunganishwa hii, Mwalimu Nyerere alikuwepo. Alikuja hapa Zanzibar kwa shughuli zake, akashuhudia kuanzishwa kwa hii Afro Shirazi Party. Hii Afro Shirazi Party hii ikaungwa mkono sana na Waafrika. Ndio. Tupo halafu yake kwa kuna chama moja kinaitwa Muslim Association. Kama hichi kilikuwa kimeungwa mkono zaidi na ndugu zetu wa Kihindi. Ndio. Tupo? Sasa wakati wa kudai uhuru mara ya kwanza, uchaguzi wa kwanza ulifanyika 1957. Pakagawiwa majimbo. Haya majimbo ya zamani haya. Ndio. Kwa bahati nzuri
ASP ilishinda viti, ilikuwa kama viti 6 kwa vitano kama hivi katika, lakini bado ndio demokrasia yenyewe kama matatizo. Wale watawala wale, gavana wa Kiingereza alikuwa alipo hapa Zanzibar, akafanya figisu. Hizi figisu hazikuanza leo hizi mwaka figisu ilifanyika hapo. Manake hivi hakupewa ASP. Haya, uchaguzi mwingine ukafanyika kama 1961 kama hivi, vikashiriki vyama ZNP, ZPP na ASP. Ndio tupo ASP kashinda viti 10, majimbo 10, lakini bado pakafanyika figisu mijaku. Utawala wa Kiingereza hawakuwa tayari kuipa ushindi demokrasia. Pakafanyika uchaguzi wa tatu, vile vyama hivi vikashiriki, ASP ikashinda, pakafanyika figisu mijaku. Jua mijaku? Mijaku bisu mambo tu. Ujanja. Sio tasema mijaku. Ndio. Sasa hapo akaona hii hali ngumu. Ndio pakaamuliwa pafanyike mapinduzi. Mapinduzi hayakuja tu hivi. Mapinduzi yalisababishwa mapinduzi, demokrasia wakati huo. Demokrasia wakati huo sio sasa. Ndio. Hii demokrasia hii tutitafsiri vizuri hii. Na demokrasia hii ilikuwa wenzetu wasimamizi wakuu wa Uingereza hawa ndio walikuwa wakaipeleka hivi na hivi. Wao ndio wasimamizi wa uchaguzi. Wao ndio wasimamizi wa uchaguzi. Mara sheria hizi, mara majimbo haya, mara mradi mambo yalikuwa hatambulika. Sasa kwa maana hiyo ndio pakafanyika mapinduzi. Sawa. Sasa mapinduzi haya, na sababu ya pili kama alivyozungumza Maalim Mramba, ile hali ile dhiki ile, masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, masuala kwa mfano upande wa kielimu. Sisi wa Afrika walikuwa wanabini wa kielimu, upande wa afya ndio hivyo, walikuwa wakabini upande wa afya, uchumi ndio kabisa hawana nafasi. Sasa mambo mawili haya tukasema hapa pafanyika mapinduzi. Sawa. Sasa mapinduzi haya yalikuwa ni masuala ya siri. Siri. Baadhi ya watu wanachama wale magogo wale kwa kule kwetu, sababu wale vingunge wale tufahamu vingunge walikuwa wakafahamu nini kinachoendelea, pakapangwa yale mapinduzi na cabinet ile ya watu 14 chini ya mzee Karume, Kombo, na Said Bapuai, Kaujore, ndio tupo na Tepe, Ibrahim Makungu, Ibrahim Amani, ikapangwa ile formation ya mapinduzi kwa siri. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wakajua kwamba kutakuwa na mapinduzi, na mapinduzi katika utawala wa sultani au sasa sisi wa Afrika waliojua zaidi ni wa Afrika, lakini kwa siri wale viongozi. Sasa ndo pakapangwa ile tarehe 12 ile Januari. Sasa pakatumika trick, mbinu, ndio vita vina mbinu. Sasa mbinu iliyotumika ni kwamba pafanyike sherehe usiku ule. Tupo pafanyike sherehe, ingawa ilitoka fununu watu wataka kupindua na zikafika wa koloni, lakini wakazana hawawezi hawa. Sasa sherehe hizo ambazo zilifanyika, sisi kwetu wazee wetu wakaita fete. Unajua fete? Nipe maana. Fete kwa lugha ya sasa kama maonyesho. Lakini fete inakuwa ni pahala pameandaliwa michezo mbalimbali, ngoma mbalimbali, watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja. Tupo pale ilikuwa pana tarabu na kuangalia, pale ilikuwa pana sindimba, pale panakuwa pana rusha roho. Sasa pia tena huku kunauzwa njugu, kule kunauzwa juisi, kule kuna watu wanaingia kule wanasherehekea. Ndio ilikuwa inaitwa fete. Sikize ni maonyesho. Sawa. Ndio. Sasa kumbe ile fete ile ilikuwa ni mpango wa kuwakutanisha tu wale watu ili wafanye mapinduzi. Na target ya mapinduzi ilikuwa ni maeneo 4 kwa 5. Tupo eneo la kwanza ilikuwa ni kukamata silaha, yani kuteka kambi. Na silaha wakati huo zilikuwa ziko wapi? Bomani.
Okay. Hapo Kohani hapo Bomani. Sasa mle ndiko mnaboma, mle ndiko mwenye risasi na sadaka mle. Na hatua ya pili ilikuwa ni kuikamata Sauti ya Tanzania Zanzibar radio. Na wanaihodhi ile radio. Sawa. Na hatua ya tatu ilikuwa kuna kituo cha polisi Malindi hapo nyuma hapo. Tupo pale vile ilikuwa pale pana silaha pale. Ndio. Wanazo pale Waingereza pale. Sana alikuwa pale Mwingereza pana silaha. Na target ya 4 ilikuwa kuna kituo Mtoni. Ndio ilikuwa kuna jeshi kule. Sasa watu wakajipanga katika maeneo hayo. Ili usiku ule watu wako kwenye sherehe huku, lakini wanaume kule wanapenya. Na kwa bahati nzuri wale watu walikuwa na mde tayari moto wakati ule ilikuwa tayari mde watu washafanya lobbying. Unajua lobbying? Lobbying ndio la Kiingereza. Ilikuwa tayari kuna watu wamewashawishi ndani mazingira ambayo ilikuwa ni rahisi wale wapenda wale wanaingia na kuchukua silaha zile na kupindua. Sawa. Ndio. Kwa hiyo baada ya kuingia kufanya robbing, nazungumza kuwashawishi wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye vituo ambavyo vyenye silaha ambao walikuwa ni Waafrika wenzetu. Kwa hiyo wao wakawapa taarifa kwamba mambo yako vipi, ndio wale wakaingia. Sawa. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba ni yaliyo nyuma ya pazia na historia nzuri ambayo inahusu mapinduzi ya Zanzibar ambayo ilifanyika mwaka 1964 na ni furaha kweli. Niko na Hamis Musa ambaye huyu ni mwalimu mstaafu kutoka hapa Zanzibar, lakini pia niko na Ramadhani Vwa ambaye ni mwalimu mkuu shule ya sekondari Dr. Ali Mohamed Shan, tukiendelea kudadavua na kusimulia hali ilivyokuwa japo upate katika sura ya simulizi kidogo. Miaka 62 ya mapinduzi Zanzibar ndio mada ambayo iko mezani. Na karibu, tunaweza tukaribie chai. Ni chai, karibu kwa huru. Hapa ndo Serena Hotel Zanzibar. Ni moja ya hoteli nzuri sana na ni moja ya uwekezaji mzuri. Kwa kweli unakuta kutoka huko wazungu wanasema nitafutie hoteli ya Serena, ni fahari kweli. Na hiyo kwa sababu ya huduma yao nzuri. Na wao wana maneno mazuri ya kukwambia wewe mtazamaji. Ukipanga kufikiri kusafiri hivi sasa, mimi nakwambia tu chaguo sahihi ni Serena Hotel hapa Zanzibar. Wanakwambia karibu Zanzibar, kisiwa cha historia, utamaduni na upekee wa bahari ya Hindi, na ipo karibu kabisa na bahari ya Hindi. Mtazamaji, hata sisi tulipo hapa mawimbi tunayasikia na kupata upepo tulivu na mwanana kutoka baharini. Na kwa mapumziko ya kifahari yenye hadhi ya kimataifa, chagua Serena Hotel Zanzibar, ndio chaguo sahihi. Lakini pia asante sana kwa shirika la hifadhi za taifa hapa nchini Tanzania, TANAPA, kwa kutupa nguvu ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyasimulia yote yaliyoko nyuma ya pazia kuhusiana na mapinduzi, ambapo TANAPA mimi naamini ni fahari yetu kama wa Tanzania, ni fahari ya taifa letu, lakini pia ni mlinda urithi wa asili ya Tanzania, ikisimamia hifadhi za taifa zenye mandhari ya kipekee, wanyamapori wenye wa kipekee, lakini pia na vivutio mbalimbali na vya kiwango cha dunia. Tunafahamu TANAPA kupitia hifadhi zao wamekuwa kishinda tuzo mbalimbali. Wanasema TANAPA ni nyumbani kwa tuzo za utalii kimataifa. Tumerithishwa, tuwarithishe. Asante sana kwa wote Serena Hotel Zanzibar, bila kusahau TANAPA. Tunaendelea. Mapinduzi yamefanyika. Mzee wangu Hamisi ameeleza hapa hadi mbinu, na nimegundua kwamba siri ya mafanikio ni usiri. Kwanza hata kwa idadi yao ya wachache kuweka siri na kuweza kufanikiwa ilikuwa ni jambo la ujasiri mkubwa sana, na sitozidi kukumbuka kwa haya makubwa ambayo yameyafanya, kwa sababu naamini mapinduzi ya Zanzibar ndio yamepelekea uhuru wa watu wa Zanzibar. Mapinduzi ya Zanzibar ndio ambayo yamezaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa kabisa. Niko sawa? Kabisa. 100%. Mapinduzi yamekwisha fanyika. Wazanzibari walikuwa hawana hofu ya kuona sasa huyu akiondoka au kuanzishwa kwa vita kamili. Lakini tupe pia na mtazamo wa mataifa ya nje. Yanaona vipi? Kuna yapo ambayo yalituunga mkono kwa mapinduzi ambayo tuliyafanya kipindi hicho. Karibu.
lilionekana kwamba ni hili la muungano wa Jamhuri, kwamba ili Zanzibar ibaki salama na ibaki nguvu, kwa sababu hili viongozi wote wa mapinduzi wa Afrika walikuwa lengo lao ni hilo, kuiunganisha Afrika. Kwa hiyo ilionekana kwamba kwa hatua ya kwanza basi tuiunganishe, baada ya Zanzibar kupata uhuru, tuiunganishe Zanzibar pamoja na Tanganyika. Kwa hiyo hilo la kwanza, maana yake katika kuipa nguvu ile Zanzibar na kuhakikisha kwamba iko salama. Sawa. Lakini la pili, swala la mataifa, yapo mataifa ambayo yaliunga mkono Zanzibar. Taifa la Cuba walikuwa wako pamoja na Wazanzibari katika hilo, lakini Urusi ni taifa ambalo lilikuwa linakubali mapinduzi na limeunga mkono na limeisaidia Zanzibar. Lakini mshirika wetu mkubwa China ndio pia vile vile ni katika taifa ambalo liliunga mkono mapinduzi, na ndio unaona yuko bega na bega kwa bega mpaka leo na Zanzibar. Okay, sawa sawa. Katika nchi ambazo zilisaidia Zanzibar kwa hatua ya kwanza katika kuhakikisha kwamba ina maintain masuala, inazingatia, inasimamia masuala ya uongozi na mengineyo, kuchukua Wazanzibari kuwapeleka katika nchi zao kuwafundisha, basi ni haya mataifa matatu. Sawa sawa. Yalichukua nafasi kubwa kwa hapo. Kuna mataifa mengine ambayo yalitoa mito kusema kwamba hiki kilichofanyika sio lazima, kwa sababu miongoni mwa ambao walikuwa wakisimamia na walikuwa wakifaidika na rasilimali, yapo mataifa ambayo yalikuwepo. Manake Mwingereza alikuwepo hapa kama ni msimamizi, na umeona ameelezea Mwalimu Hamisi kwamba alikuwa akisimamia uchaguzi, lakini uchaguzi wenyewe ulikuwa ukionekana kwamba manake kama na yeye alikuwa anaonekana ana tamaa ya kwamba kama ile nafasi anaitaka yeye ya kuitawala Zanzibar, kwa sababu katika usimamizi wake wa uchaguzi ilionekana kwamba jinsi figisi zilikuwa zikienda. Lakini la pili ni mataifa ambayo nayo yalikuwa yana uhusiano moja kwa moja na wale ambao walikuwa wakitawala, kwa mfano Waarabu, ambayo hayakukubali manake na hayakukubaliana, kwa sababu tayari yalikuwa yanafaidika moja kwa moja. Sawa sawa. Yapo ambayo yalikuwa kwa kiasi fulani kwa wakati ule hayakuridhia mapinduzi yake. Sawa sawa. Hili ni la kawaida. Sawa sawa. Katika katika masuala ya kimataifa. Ni kweli. Zipo nchi ambazo zinakuunga mkono, zipo nchi ambazo hazikuunga mkono. Ndio. Na kwa nini zinakuunga mkono? Ni kwa sababu ya maslahi. Hakuna chengine. Ndio, sawa sawa. Ndio. Na kwa kuongezea hapo, wakati mapinduzi ya Zanzibar yanafanyika, ilikuwa dunia imegawika katika kambi mbili kuu. Kuna kambi ya magharibi ikiongozwa na Marekani. Ndio. Hapa kulikuwa kuna kambi ya mashariki ikiongozwa na Urusi. Ndio. Sasa sisi mapinduzi yetu ya Zanzibar zaidi yaliungwa mkono na hii kambi ya mashariki. Okay. Kambi ya mashariki kama alivyozungumza Maalim Rama, wakati huo Cuba, lakini taifa la mwanzo ni kama China. Sasa na kwa wakati huo ilikuwa hii kambi za mashariki zaidi wao walikuwa mwelekeo wao ni siasa ya ujamaa na kuitegemea. Sasa wenzetu hawa kambi ya magharibi wao walikuwa ni capitalism, ni mabepari. Sasa ukweli walikuwa wana wasiwasi na mapinduzi ya Zanzibar. Ndio. Kambi ya magharibi hao Marekani kwamba hii ina maana nini? Ina maana kwamba huu ujamaa utaenea Afrika na zaidi Afrika Mashariki. Sasa na hili tena likaanza kutiatia figisu kwa kambi ya magharibi. Kwa wakati huo wengi hakutunga mkono. Sawa sawa. Na hakutunga mkono zaidi kutokana na nafasi yetu Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kutokana sikusudii kuzungumza kama alivyozungumza juzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizungumza kwamba hapa ilipo Tanzania na Zanzibar ni lango kuu la maendeleo. Lango kuu la maendeleo. Ukataka kwenda dunia sehemu yoyote, basi hapa Tanzania tulipo Mungu alivyotujalia ni nafasi nzuri. Sasa wenzetu hawa wa magharibi, Marekani, kidogo haya mapinduzi yetu waliangalia kwa jicho la kengeza, kwa jicho moja. Walikuwa kuna hawa mbona wako hivi hao. Sasa kwa maana hiyo mapinduzi yetu sisi Zanzibar yalipata misukosuko mingi. Ndio. Vipi? Na misukosuko mingi ukiangalia imeshawishiwa na hawa watu. Sawa sawa. Kwa sababu kwa taarifa yako sisi mapinduzi yetu haya yamekosewa kupinduliwa mara 14.
Mara ngapi? 14. Mara 14 watu wataka kuipindua serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini wameshindwa. Wameshindwa. Na wameshindwa kwa sababu nini? Wenyewe tuko makini, wenyewe tuko macho. Sawa. Mara baada ya mapinduzi, kwanza wakati wa mapinduzi ulikuwa na umri gani? Mzee Hamis tusaidie hapa kwa sababu tusaidie hapa. Ulikuwa na umri gani, lakini pia ni kitu gani ambacho Karume alikifanyia kazi mara baada sasa Sultani kuondoka? Si tumesema aondoke, ameondoka, tumebaki sisi wenyewe. Jina lako linaitwa nini lile? Wahadimu ndio tumebaki. Karume alianza kusimamia katika nini? Kwanza tuanze hapo, uko na umri ngapi? Lakini pia mapinduzi yalipokuja Zanzibar, naweza nikasema kwamba mapinduzi mimi yamenikuta Zanzibar, nishazaliwa. Safi. Na ukweli yale mapinduzi yalikuwa ni kitendo kikubwa na cha kumbukumbu sana. Kwa sababu mapinduzi, mimi nina umri wa miaka 4. Na umri wa miaka 4. Lakini lile tokeo la mapinduzi yenyewe limo katika kichwa changu mpaka sasa. Ndio. Vipi? Kwa sababu baada ya kufanyika mapinduzi huku mjini, ilibidi sitoke taarifa kwenda vijijini. Kwenda vijijini, sikatoka gari. Sasa kwa bahati nzuri katika kumbukumbu yangu likatoka magari ya majeshi. Magari ya majeshi yakapita, jamani tulieni, mjini kushapinduliwa, tulieni, msende pahala popote. Sasa ile gari la kijeshi likaja mpaka kijijini kwetu. Na miaka mingapi hapo? 4. Miaka 4. Sasa ile gari la kijeshi kubwa lilikuwa lina watu wana mabunduki. Wana mabunduki. Watu walikuwa vaa uchafu hivi. Tupo Ndio. Hasa mimi nilikuwa niko dukani fulani nimetumwa hivi. Sasa nikaliona lile gari kwa mara ya mwanzo. Sasa ile akili yangu ikachotwa na lile tukio. Lile tukio. Sasa kuona gari lile, mama gari. Sasa tunachungulia ile gari. Sasa baada ya kuwa mkubwa, mimi ndo kamwambia mama, kuna kitu fulani, akanambia yani ndo mapinduzi. Yani ndo mapinduzi. Sawa. Lakini sina akili kwamba nani, lakini hili ni lile tukio. Ndio. Mpaka sasa hivi limo katika kichwa changu. Na mama kanihakikishia kwamba yale ni mapinduzi. Ni miaka 4, yale akili inavuta kidogo. Ndio, sawa. Mzee Karume alikuwa na jukumu gani la kwanza kuhakikisha Wazanzibari wanakuwa kitu kimoja, lakini pia sasa kuanza kazi rasmi ya kuongoza Wazanzibari? Na kwa bahati nzuri ninamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu tuko hai. Mimi binafsi Mzee Karume nimemuona. Na nimemuona Mzee Karume wakati niko darasa la 7. Mwaka 1972. Yule mzee, Mungu amrehemu, yani kabla ya hajafikia tarehe ya kuuawa April, mwezi wa Januari, kuanzia mwezi wa Disemba alifanya ziara wilaya zote, vijiji vyote. Sasa nafikiri kwa ziara yake ya mwisho alikuja kijijini kwetu Leo. Tupo na umri miaka mingapi hapo? Kama 13 hivi. Sasa mimi nikamuona yule mzee. Ndio. Kama huyu ndo rais huyo. Na namuona alikuwa akachukua gongo lake, alikuwa anatenda gongo la kawaida tu. Alikuwa anavaa nguo nyeupe, shati nyeupe, suruali nyeupe. Yaani zile kama Mao Setungi zile. Huwa hazina uko. Ndo rais. Sasa tumekaa pale tunamwangalia rais. Sasa mimi nimemuona kwa jicho langu. Ndiyo. Na mpaka ile picha yake ninaijua. Kwa maana hiyo nashukuru Mzee Karume nimemuona wakati na akili hizi. Sawa. Sasa kuhusu malengo ya mapinduzi baadaye nikaendelea. Sasa tulipotela tukusoma ndio tukajua yale malengo ya mapinduzi. Sawa. Kita Mwalimu Rama anaweza zaidi akazungumza. Ndio. Swala la msingi ni kwamba Mzee Karume alikuwa mara baada ya mapinduzi msimamo, unajua mipango yake mikubwa hasa ilikuwa nini kwa Wazanzibari? Kwa sababu tufahamu kwamba tayari tumesema kuwa kuna Waafrika wenzetu ambao wanasema bora sasa ingekuwepo huyu nini, tuko tushatufurana sisi wenyewe. Ndio kuzibadilisha. Lengo la mapinduzi tumesema kwamba ilibadilisha zile hali ambazo ilikuwa wahadimu kama lugha unayoipenda. Ndio, wahadimu walikuwa hawafurahiki. Kwa maana cha kwanza sasa cha kukifanya ni kuhakikisha kwamba
wale wahadimu wanapata sasa zile fursa ambazo walikuwa wakizikosa kabla. Zipi? Maana yake ni swala la elimu, kuhakikisha kwamba sasa watu wote wanapata fursa sawa za kusoma. Manake kule ilikuwa ukifika darasa fulani kiwango fulani huendelei mbele, kinakutosha hapo cha elimu. Lakini kwa sasa ilikuwa fursa iko wazi kwamba wananchi wote, watoto wote wa Zanzibar wapate fursa ya kusoma. Ndio. Na hilo lipo mpaka leo na linasimamiwa na viongozi waliokuwa. Lakini la pili ilikuwa hakuna fursa, mashamba yote ilikuwa sisi ni yanawatawala, sisi ni wahudumu tu. Lakini sasa wakabidi kwamba wahadimu wapewe fursa sasa ya kupata mashamba ya kushiriki kilimo wenyewe heka 3. Wakapewa heka 3. Kila mwananchi akapewa heka 3 kuhakikisha kwa ilikuwa ni kazi. Ilikuwa ni mwendo wa kazi. Ni mwendo wa kazi kwa maana yake apewe fursa aweze kushiriki na awe anamiliki mwenyewe, sio la mtu mwingine. Kwa hiyo sasa pale watu wakaanza kuimarika kiuchumi. Maana kimpa mtu shamba, maana anaanza kuimarika kiuchumi. Lakini la pili ni kuisimamia Zanzibar katika masuala ya utawala, kuhakikisha kwamba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ina wenyewe. Ndio. Wale ambao walikosa ile fursa, sisi tulikuwa tuko chini tu, lakini sasa maana yake fursa ikatolewa na wakaweza kupata fursa za kiuongozi na kiutawala. Ndio. Wahadimu wenyewe. Sawa sawa. Katika hilo ni miaka 62 ya mapinduzi hivi sasa. Mimi nikutana na wanahistoria, nasema katika watu ambao tuna deni kubwa ni Watanzania, hasa kwa wazee wetu hawa, kwa mzee Abedi Amani Karume, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wazee wengine ambao walishiriki katika harakati za ukombozi kukomboa sisi wahadimu. Umeelewa? Sasa tuna deni kubwa ya kumaanisha kwamba kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya kimaendeleo. Mapinduzi ambayo tunayafanya hivi sasa kiuchumi yanaakisi na zile harakati za ukombozi katika kufanya mapinduzi. Sasa katika mapinduzi haya ndio mara nyingi utatusikia sisi wa Zanzibari tunasema mapinduzi daima. Unajua maana yake nini? Naomba tafsiri. Nipe tafsiri kabla sijakupa mji. Popote pale kiongozi mapinduzi daima mbele. Mapinduzi daima mbele. Kwa ufupi, mapinduzi ya Zanzibar ni kitu, tatumia neno la Kiingereza continuously. Ni kitu chenye kuendelea. Muendelezo. Ni kitu chenye kuendelea. Na mapinduzi hayo kwa Wazanzibari kwa kila nyanja. Ndio. Kwa kila nyanja. Sio kiuchumi tu. Ndio. Kisiasa, kidemokrasia, kihali, kiutawala. Sasa kwa mfano kama kiutawala tuko awamu ya ngapi sasa? Kwa sasa ya 8. Tuko awamu ya 8, unaona? Daima mbele. Mzee Karume katawala, baada kutoka Mzee Karume kaja marehemu Abdi Jumbe mbele ya mapinduzi. Baada kutoka Jumbe kaja Idris akaja Ali Hassan Mwinyi marehemu, kaja Idris Abdul Wakili, kaja Dr. Salimi, kaja Dr. Salmin Amuri, kaja Dr. Cheni, kaja Dr. Amani, kaja Dr. nani sasa tunaye jana wetu huyu mzuri kabisa Hussein Hassan Mwinyi. Mbele tunaendelea. Lakini nafikiri fahamu kwa maendeleo tunaendelea. Sasa kuhusu sekta ya kiuchumi, ambayo hii kwa dakika chache mzee Hamisi ndio tuloweka nayo sasa, mambo ataizungumza zaidi. Kwa dakika moja karibu. Tumeendelea zaidi kiuchumi ukilinganisha, ukichukua miaka 62 kwamba inaakisi kwamba miaka 62 na uchumi tuliopo ndio tunaakisi, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anatupeleka vizuri. Tupo pazuri. Sawa sawa. Yeye unafikiri katika mikutano yake mingi anaelezea hali halisi ya mapato, hali halisi ya hatua tuliyopiga kiuchumi kulinganisha na huko tunakotoka. Sawa sawa. Kusema kwamba tupo katika mazingira na muda sahihi kwa mujibu wa uchumi. Sawa sawa. Asante sana. Kwa hiyo mapinduzi daima mbele. Maendeleo mbele. Asante sana. Na mtazamaji, nikushukuru sana kwa kututazama, na tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na miaka 62 ya mapinduzi hapa visiwani Zanzibar, ambapo Zanzibar na Watanzania kwa ujumla tunaadhimisha kwa kukumbuka harakati za mapinduzi, lakini pia kuangalia historia tulipo, lakini pia kuangalia mikakati gani ambayo tunaendelea kuifanya kwa lengo la kuendelea
kupambana na kuweka mapinduzi katika sekta ya uchumi, mapinduzi katika sekta ya utalii, mapinduzi katika sekta ya elimu, mapinduzi katika sekta mbalimbali. Lakini pia mapinduzi haya kila Mzanzibari pia unapaswa kuyafanya katika nafasi yako wewe, kwa lengo la kuijenga Zanzibar, kwa lengo la kuijenga Tanzania. Ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameendelea kuzindua miradi mbalimbali ambayo serikali yake imeweza kuifanya. Hii ndio tafsiri kubwa ya mapinduzi ambayo tunaitaka kwa kipindi hiki. Ni washukuru sana Serena Hotel Zanzibar, ama kwa hakika ni sehemu pekee yenye utulivu, sehemu pekee ambayo itaitibu afya yako ya akili pindi unapofika hapa, hasa katika swala zima la mapokezi, lakini pia vyakula mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa. Kila aina ya chakula cha Kizanzibari, cha Kiafrika na vyakula vingine vyote ambavyo vilivyopo duniani utavipata hapa Serena Hotel Zanzibar. Ni sehemu pekee na yenye utulivu. Asante sana kwa shirika la hifadhi za taifa hapa nchini Tanzania, TANAPA, kwa kuhakikisha kwamba mnakuwa sehemu ya kudhamini programu hizi ambazo zinaendelea kutoka hapa Zanzibar. Asante sana kwa wageni wetu, Hamisi Musa, mwalimu mstaafu kutoka Zanzibar, Ramadhani Vua, mwalimu mkuu shule ya sekondari Dr. Ali Mohamed Shein. Tulikuwa tukizungumzia miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar, tukiangalia historia, tulikotoka, tulipo na yale yote yaliyoko nyuma ya pazia. Ziko simulizi nyingi sana, lakini kwa uchache kwa leo tunaomba uyapokee hapa. Nilisema mara kwanza wewe ni mtazamaji wetu. Haya, kamera hii hapa. Hii hapa. Mwage mtazamaji. Si kutufuatilia. Sisi kwanza tunakushukuruni watazamaji wetu wote wa Channel 10 Ndiyo. Tanzania na nje ya Tanzania. Karibuni sana na muendelee kuiangalia kila wakati, kila muda Channel 10. Kweli Channel 10 hawa umejipanga sana. Asante sana. Umejipanga sana na wako vizuri. Shukrani. Isipokuwa deni letu kama nilivyowaambia kwamba tutetee. Nimesema mzee Hamisi wage. Asante. Asante. Kweli. Shukrani sana.